Hai! Baba Mwangi, niliona ulifuna juzi yako. Wapi mazao? Na tayari nishapeleka yakauzwa. Uko shua ujachezwa? Na nani sasa? Wacha nikuambie kitu. After 3 days, pesa ya zile vitu zenye zilinunuliwa itakuwa kwa akaunti yangu. Ngoja uone. In fact, nitakupeleka kule kale katumbukiza unapenda. I think pia mimi nitapeleka zangu. Ile kitu unahitaji kufanya ni kujisajili tu kama mkulima kwa Jabupay Market. Kuregister ni free. Wanauza on your behalf na wanakulipa mauzo yako in just 3 days. Nipeleke nikarejeste, tuende. Tuende. Iwapo wewe ni mkulima, jisajili sasa kwa Jambo Pay Market na ufurahie mauzo bora.